Hello students, I hope you are doing good. Na today uko na mimi engineer Nodi mwenyewe, mwalimu wa physics pamoja na mathematics and engineer, website developer, electronics system designer. So nasomea nafanya. Na vitu ambavyo mimi navifanya. Kwa hiyo sisi tumeamua tufundishe electro, tufundishe mambo haya advanced level kwa ajili ya kwenda kuwasaidia hata wanafunzi wenzetu ambao bado wenyewe wako shuleni. Na siku ya leo nataka niongelee mada ambayo inahusu masuala ya practical. Sisi Dr. Mlelwa's lecture tumeamua tuanzishe program ya kusoma online kwa sababu tumeona advantage mojawapo ni kwamba inamsaidia mwanafunzi kumaliza topic kwa wakati wake, na pia it is cost effective. Ni kwamba mwanafunzi hatumii gharama kubwa sana, hata kama anatumia MB, lakini sio gharama sawa na zile akienda tuition center, ataenda na hela chakula, ataenda na hela nauli, ataenda na hela ya ada. Mwisho wa siku gharama zinakuwa ni kubwa. Kwa sisi unaweka MB, vipindi vyetu sisi vina MB ndogo sana. Kwa hata kuvisoma kuta topic nzima unaweza kusimaliza hata GB 2. Kwa hiyo ni gharama nafuu sana. Tena unasomea kwa njia ya website, vipindi vimepangwa kwa mtiririko na wanafunzi anasoma kwa speed yake anataka. Sasa siku leo ni kwenye naongelea practical. Faida moja hapo ya kwanza, kwa sababu unapoongelea practical unaongelea forging ya practical za physics. Si Dr. Mlelwa's lecture tunatoa offer au tunatoa mafunzo ya kujua jinsi wanafunzi waweze kuelewa jinsi ya kuforge practical za physics. Kwa sababu shule nyingi zina vifaa lakini zina vifaa vibovu. Kama meter bridge yamekaa muda mrefu kwa zile wires zimeloose. Kuta ma potentiometer yamekaa muda mrefu zile wires na lose connection pale. Kwa kupata reading pale reading za uongo. Zile ammeter au voltmeter zinasoma zile zina zero error. Kwa hiyo unakuta kidogo zinakuwa zina shida. Yale mabox ya resistance ndio usiseme, shida tupo. Na siku ya leo sisi hichi kipindi chetu tumeamua kwamba tuje na hiyo offer, tuwasaidie wanafunzi jinsi ya kujua kuforge, kwa sababu hata TO moyo wangu amekuwa TO. Anaenda kamuulize vizuri, lazima kwa anajua kuforge physics. Sababu physics usipojua kuforge, mule ndani utaenda kuhaso, tenda kuhaso. Practical ya physics ya heat inabidi kusanya data dakika 40, 30, ikipungua sana 20. Hasa wewe dakika 20 ukusanya data, bado ukutana na graph ya heat, shughuli kuichora. Hasa bado hujasolve, kwa risali moja na nusu umetumia practical moja. Na una masaa matatu tu mule ndani. Na saa moja na nusu tayari nusu ya muda umetumia kwenye practical moja. Mwisho siku mtu anatoka mule hajafanya practical moja, hajachora graph za practical mbili, amechora practical moja. Kwa hiyo sasa tumeamua tulete hii program tuweze kuwasaidia wanafunzi waweze kujua kuforge practical za physics ili waje tuje tuinue ufaulu wa physics. Yaani kwa sababu hata hivyo unavyofundisha hapa ndio unakupa concept. Sababu watu wengi wanakalili vitu ndio shida. Kwa sisi tunakufundisha hatukukalilishi kwamba hiki meza tunakuelewesha. Hata usipokutana na swali kama hili tunachukua principle hii hapa, tunai apply hapa, tunafanya hiki na hiki na hiki na hiki, tunapata table of results kama hii. Kwa hiyo ndo technique yetu ambayo tunaifanya, sababu mimi nimesoma mazingira ya shule ambayo ilikuwa kidogo hayakuwa supportive kwa upande wa mimi kuendelea academically vizuri, lakini niweza nilikaa kwenye yale mazingira kwa sababu nilikuwa na hiyo knowledge ya kuforge physics practical. Ilinisaidia sana physics, nikafaulu vizuri, mathematics nikafaulu vizuri, chemistry kidogo ndo sio kwa nifaulu vibaya, sikufaulu vizuri sana. Lakini sikufaulu vibaya, lakini sikufaulu vizuri sana. Sababu sisi watu wa PCM kidogo chemistry na kumbuka kidogo ina shida, sababu bwana hata atuende kuitumia kule chuoni. Kwa hiyo si atuende kusoma pharmacy wala nini, kwa mambo ya kemikali haya kidogo kwa tu sina kwa sio ya muhimu sana. Ni watu wa biology au kwa physics, wa biology ma pharmacy, kwa hiyo ni watu ambao wanaenda kuhusika sana na mambo ya kemikali. Lakini kwa upande wa wote ni kwamba physics zinasaidia kwa pande zote, mtu anasoma PCB, PGM, PCM. Ukijua kama unasoma tu physics, ukijua kuforge practical za physics itakusaidia sana. Gharama zetu ni nafuu sana, na unaweza kanitafuta kwa namba hizo hapo chini kwa ajili ya maswali au maelezo zaidi. Na zaidi ya yote nizidi kukumbusha kwamba uendelee kualika ndugu jamaa na marafiki, waendelee kufuatilia Dr. Mlelwa's lecture, wanunue vipindi kwetu. Gharama zetu ni nafuu sana, na ni gharama ambazo ni affordable, bei zinabadilika kulingana na vipindi. Na kama wewe una shida zaidi, yani kama kwenu wewe ni uchumeni ni wa chini, yani wewe unaona ni wewe kwenu sasa mimi hapana, ni gharama ni kubwa sana, lakini mimi na shauku, yani natamani niweze kusoma kupitia Dr. Mlelwa's lecture. Lakini gharama yangu mimi nilionao kulingana na vipindi vilivyo na bei yake iliyowekwa, gharama iko juu, lakini natamani sana niweze kusoma.
wewe unaweza kanitafuta kwa namba hizo hapo, tukaongea tukaona jinsi ya kusaidia, sababu lengo letu pia sio kama tupate sisi faida, lengo letu sisi ni kuleta msaada kwenye jamii na kutatua matatizo. Sisi we are the engineers, our major ndio kazi yetu kubwa kabisa, major jobs ni kwamba tulete solving za matatizo ambayo kwenye jamii. Tumeamua tulete solving ya tatizo hili la tuition center, mbona unamlipa mwalimu hela amalize kufundisha. Lakini si kwenye website kule, hata mwalimu kama umelipia kipindi kile jamii za kufundisha, akiongeza tu vipindi na wewe bado utavikuta vile vipindi. Kwa hiyo upitwi, kwa upitu na mwalimu unaenda unasoma kulingana na mood. Sasa hivi na mood ya kusoma chemistry, unaingia kusoma kipindi cha chemistry. Na mood ya biology, sasa hivi mambo nikapiga mambo ya cell mule, nikapiga mambo ya reproduction, nikapiga mambo ya nini, na mambo ya evolution sijui hapo huko kwenu form 6. Kwa nini Dr. Mlero's lecture, we are the best. Yaani Tanzania hapa we are the best. Kwa sababu ya aina walimu tulionao, ni walimu ambao wako very competent. Yaani kama kufundishwa mathematics, unafundishwa na mtu ambaye yuko competent. Kufundishwa physics, unafundishwa na mtu ambaye yuko competent. Kufundishwa biology, unafundishwa na mtu ambaye yuko competent. Yaani sio kwamba tuna define tu hivi, unaelezewa, yaani unaelezewa na ufafanuliwa, hichi kinaenda hapa, hii process inafanyika hivi. Kwa usiache kualika ndugu jamaa na marafiki, waendelee kufuatilia Dr. Mlero's lecture, waendelee kutumia website ya Dr. Mlero's lecture. Na inanisikitisha wanafunzi wengi amtumie website ya Dr. Mlero's lecture. Kule kuna vipindi vya bure, kuna baadhi ya vipindi ambavyo mimi ukinitafuta lazima nitakuuzia. Lakini ukienda kwenye website kule nimeviweka bure. Yaani mimi ukinitafuta kiwalisia sitakupa bure. Lakini ukienda kwenye website kule, yani usiponitafuta mimi, ukaenda kujisajili kwenye website ukaingia, utavikuta vipindi vya bure, utaanza kusoma bure. Ila mimi ukinitafuta lazima nitakuchaji hela. Kwa sababu kale ka system wakunitafuta kunisumbua naanza kutumia vipindi, lazima ndakuchaji hela. Lakini ukienda mule kujisajili, vipindi mule vingine vya bure, viko vya biology vya bure, vya chemistry vya bure, vya physics vya bure, vya hesabu vya bure, viko mule. Kwa hiyo inanisikitisha sana pia wanafunzi wengi hamtumii website. Lakini the major aim today ni kwamba niweze kuambia kwamba practical ni kitu ambacho utakumbuka pale ambapo unachora grafu afu grafu haiji. Na pale ndo nakumbuka vizuri kwamba najua ningemsikilizaga yule jamaa kule kwenye Dr. Mlero's lecture. Lakini sasa ndo hapo sasa ushaingia kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo kwa ajili ya kuinua ufaulu wako wa physics, hata kama uko kwenye shule ambayo haina mazingira mazuri, try Dr. Mlero's lecture. Wanafunzi ambao mimi nawasiliana hizi na madogo wako musti wako wapi huko wanasoma matelecom. Kwa hiyo wewe tuamini sababu tumeshatoa product ziko sokoni, watu wako vioni huko, wako muasi huko, hapo Udom wako wapi, wako sehemu nyingi. Yaani ni wanafunzi wengi wamepita mikononi mwetu. Kwa watu kutoka Zanzibar huko, wako kwenye vio vingi vio gani huko, nishavisaa vya Zanzibar huko mimi sivifaa. Kwa hiyo we are the Dr. Mlero's lecture, we are the best. Yaani ukimsikia mwingine huyo ni photocopy, kwa sababu hata hao wengine bado wanachukua vipindi kwetu. Tunawaibia kasiri. Kama umefika mpaka huko, basi wewe ni mwanafamilia. Tunawaibia kasiri. Hata ukikutana na mwingine, sasa tunafundisha na si online, bado vipindi wanachukua kwetu. Bado yani vipindi wanachukua kwetu, wanachukua weka kasikilize vizuri zile sauti. Wamenataka nilipie kipindi kimoja bwana, uangalie vya biology, vya chemistry, ingia angalia. Utakutana mule na sauti ambayo iko Dr. Mlero's lecture. We are the Dr. Mlero. We are the best. Yani tuna experience since 2020 mpaka leo 2022 naongea hapa, na tutaendelea tena zaidi sababu tuna experience yani ya kufundisha. Tena hicho kipindi cha 2020 kwa kufundisha pindi vyote bure, kwani kwa tuna experience ya kufundisha mtandaoni, yani mpaka mtu anaelewa kupitia njia ya mtandao. Sio swala la wewe kuwa competent tu pale kwenye table teaching. Express your idea through online teaching. Yani mpaka mtu yuko mbali, yuko Mwanza, mfundishie Mbeya, aelewe kule Mwanza kule. Yaani akaenda kusolve swali hivi, aenda akalishusha kadi huko Mwanza na mkosikiliza kati wewe uko Mbeya. Kwa hiyo yani sisi tuna experience, tumeshajua changamoto ziko wapi, wanafunzi wanakwama wapi kuelewa, na tunatatueje hiyo changamoto. Kwa hiyo naamini mpaka umefika hapa. Bas kama unataka kipindi chochote, una changamoto yoyote, nitafute kwa namba hizi, lakini usisahau kufuatilia website. Na ingia kwenye website mule, nenda pale sehemu ya juu imechora vimisali vitatu hivi kwa unatumia simu. Utabonyeza, kama hauna account utabonyeza vile vidude, afu tena imechagua sehemu imeandikwa sign up. Kwenye ile sign up utajaza taarifa zako, jina la kwanza, jina la mwisho, email yako. Kama hauna email, unganisha jina la kwanza na jina la mwisho, afu ongezea @gmail.com, afu ingiza password yako, na kushauri utumie namba, tumia namba itakusaidia usisahau.
kwa sababu pale mimi nasema kuingiza password mara mbili. Kwa wanafunzi wengi ukuta ameingiza namba maneno amesahau kwamba aliandikeje, system inaanza kumsumbua ku login. Kwa ingiza password, na kushauri uingize password ya namba inaanzia tarakimu 4 au herufi 4. Utakavyochagua wewe herufi au namba ni wewe mwenyewe, lakini inaanzia 4 na kuendelea. Basi nikutakie uwe na wakati mwema. Ukiingia mule ndani sasa utaenda, kuna vipindi vinauzwa, kuna vipindi haviuzwi. Kwa hiyo unaenda kubonyeza kipindi ambacho kama hakiuzwi utakibonyeza. Sababu ukisha sign up itabidi usign in tena. Ukisha sign tu up pale itakurudisha tena kwenye fomu, utajaza email na neno la siri. Ukishajaza email na neno la siri kikubali kuingia, utaenda sehemu ambapo vipindi vipo kulingana na kategori yako. Kama uko form 6 utachagua kategori ya form 6, utachagua vipindi vya free ambavyo viko pale, utavibonyeza. Ukishabonyeza kile kipindi utaenda sehemu imeandikwa get enrolled, utabonyeza pale. Ukishabonyeza pale kitakupeleka ndani kule, utabonyeza start lesson. Thank you for watching and have a nice time.